Are you ready for serious comedy? Are you ready? Right now, introducing the finest comedians we have in the country. I know you love this guy. He's an engineer by profession, studied all the way in Russia. I know you absolutely love him. Show your love for one and only JB Masaduku. JB Masaduku! Guy, Tina, pia unakujanga huku. Is it that me ama all of a sudden kumekuwa na kajoto? Unasikia kajoto mahali? Unajua, nimetoka Kitengela. Kitengela wachana na joto peke yake. Kuna vumbi. Kitengela kuna vumbi. Unakunywa maji, unaanza kuongea matope. Ile vumbi. Ile vumbi Kitengela uwezi maliza. I'm telling you, turn to your neighbor. Turn to your neighbor, mambie mandazinomics. Now, let me tell you, I'm as confused as you are. Now, Deputy President ndio alisema hivyo. Hata siku anajua na maanisha nini. Baba alikuja akamwambia, no, we need to know about story and land. Nataka kujua story ya Russia. Deputy President akasema tu, no, that's not a one-man job. Hiyo ni mandazinomics. So, I guess mandazinomics ni ile shida unakuanga nayo beyond ile uwezi understand. For example, mandazinomics ni kama kale ka kitu Arsenal alifanyia Manchester. Speaking of mandazinomics, unaona? Mandazinomics being the white edition. You are here as a guy, umechukua your lady, who's not a usual lady, amekuja na wenzake, umemlipia VIP, hakuwa na outfit ya white, umemununulia, anakula, anakunywa, alafu mkifika nyumbani anakuambia, amefunga duka. Mandazinomics. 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 Speaking of the white edition, unajua? Ladies wa Nairobi mtanimaliza. Yaani wengine wenyu walisikia ni white edition mkakuja na wazungu. Wasichana wa Nairobi. Hey? But you guys look absolutely amazing in white. Munaka guy, madhuiti guy. Makeki guy. Munaka guy. The ladies. The men munaka ule mtu wa South Africa alifufuka. Naona ni gloves tu mmekosa. Huyo mtu alinikasirisha sana. Mtu atafufukaje na njaa? From heaven. Utafufukaje na yani na tunajuanga heaven ati huko ni land of milk and honey. Jesus is the bread of life, kuna maji ya uzima, alafu unafufuka na njaa. Alafu no because Kenyans are copycat. Gedorai mtu akafufuliwa. Sasa yeye kufufuka badala ya kushukuru Mungu amefufuliwa, anaamka na complaints. Hey, koja pastor. Akiwalienda na wallet. Nilikuwa nipige selfie na Shadrach Meshach na Abednego simu huwa. You know, that's why somebody like Linus Kaikai alisema, you know, pastors need to have degree. You saw that story? That pastors need to have degrees. Na mtu moja akakasirika sana anaitwa Pastor Nganga. Siku hizi anajiita generali. Amedai kanywele hapa anafanana Koffi Olomide. Ani pastor. Let me tell you. If you're a pastor, cannot pronounce the word consequences, you're in trouble. Unajua ingekuwa anafufuana angesema fufuka, fufuka, you will face the consequences, you will face the consequences, the consequences. So that now, you know, it brings me to another level of what is consequences. Consequences is what you suffer more than consequences. Yeah? Inakuwa ni consequences. For example, ukienda kwa status yako uandike it's about to get lit at church in all white, kesho siendi kazi, boss wako alike, consequences. And you know, consequences affects even politicians. Yeah. Ukiona tu governor all of a sudden
all of a sudden ameamua atoe simba in their natural habitats. Aziende tu zinangedia huko town, na simba tu zimengedia. Sijui zinafa control traffic, zinangedia. Hiyo ni kwese kwese ya kutumia vitu zenye zinafichwanga kwa socks. Kwese kwese. And you know, kwese affects everyone. You know, do you guys remember the Beyond Zero campaign? Hey, Beyond Zero campaign, the president amekuja amesema vizuri, my fellow Kenyans, nitakimbia ile 1 kilometer in support. Deputy yake anakuja, mimi nimesikia hiyo 1 kilometer ni ya wamama wenye wako na mimba. Kwese kwese. Even musician wako na kwese kwese. Ben Gidhai alikuwa na kwese kwese. Ben Gidhai. But you know, Ben Gidhai alikuwa anajisema, Kenyans, we are not listening. Alianza vizuri. Mayane mafataro makwa. Meaning he had needs. Akaenda akatafuta kamutu. Akamwambia, timiza, timiza, timiza. The lady akamuta, natimiza nini? Tabia, hey, tabia, maya. Sasa, by the time anawaimbia ndani, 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 alikuwa na kwese kwese twins wangapi? Na Sleepy David mmoja. Thank you so much, Nairobi. Whoa!